Yes, Atma. Episode ya nne ya mzigo ita Bloody Dangers. Kutoka na nyumba mafia respective family. Mitamboni DJ Sunili. Kama kawa, kama kawaida, kama dawa. Nazidi kwa mshapopo, nazidi kusonga mbele. Na wakati huu sinabudi kusema karibu katika episode ya nne. Iyapa. Okay, taji picha zetu, jiunge na grupu letu la WhatsApp kwa bei sawa na bule kabisa, gharama shilingi 5000 kujiunga. Na siku ya Jumapili ni shilingi 2000. Namba zetu za simu kwa ajili ya grupu ni 0654886091. Ndio namba pekee za kujiunganisha na grupu la Mafia Respect sambamba na DJ Sunili. The Love Voice mwenyewe. Bila kwenda. Wewe tucheki WhatsApp sasa mapema zaidi. Hilo sipitwa na kari za moto. So baadaye unakuja kujiunga na niambia eti nipatie picha ambayo iko nyuma huko. Nikikwambia hiyo imeshapita uje ulalamike. Hapana, wai mapema kwa sababu nafasi bado zipo. Kwa unapojiunga mambo yanakuwa safi kabla grupu letu kuweza kujaa. Ni wewe tu. Jiunge sasa mapema kwa ajili ya zile kari za wiki. Kari mpya zote zinazotoka kila wiki tunatoa picha zaidi ya 3 kama sikosei. Yesu nili mwenyewe waga anatoa picha 2 na the Prince Boy King of Guns inatoka 1. Ni hivyo. Mambo yanakuwa ni safi sana. Mambo yanakuwa ni burudani. Haya, twende kazi. Nikaribishe katika hii hapa mzigo aita Bloody Dangers. Danger Brad, Bloody Danger Shida. Bloody Danger katika episode ya 4, twende sambamba tusonge mbele. Katika episode ya 4 leo tunaanza hapa mzigo wa Bloody Dangers. Mitamboni DJ Sunili kama kawa, si mwingine, si wale wa babaishaji. Mwamba mwenye uko mitamboni mwenye kazi zake. Kwa makini huko unapoenda kuuziwa picha. Yes. Tuachana na hayo upande wa pili. Nisha. Wewe mpuzi. Ni nani wewe? Nisha. Ni nani wewe? Shimbu kama. Ni nani mimi? Shilai. Unaona kama niko hivi ni kakaako? Bwana Lu. Luka. Luka, yani kaka Lu. Ye xiaojie. Yeah. Ah, bwana yii ushia yu binti anamuita yii. Yohan. Kamvuta namna hii blaza yake. Kumbe ni ule mwenye kipara ule. Tulia na mission malibu nataka nikafanye bwana. Ah. Uweza kujiweka ajabu ajabu hivyo. Unashangaza kweli eti. Kaona. Yeah, mzee anamuita bwana Lu Aliyu. Wacha hao chini. Ah, wanamuita Luka ama Lukaka. Lu, wanamuita Lukaka au Lu. Wu Yang Sheng Shou Xiaojie. Anasema kuna mission maalum ambayo natakiwa niende nikaifanye kwa sasa, kwa hiyo. Human Jueji. Ana tutazungumza kwa wakati mwingine, usiweze kujali kuhusu haya bana. Ya, chole ni Yue. Ah, katoka binti na kaita Yue Yue naye kanaangalia. Sumu Jian Shen. Bisi mipango inavyozidi kusonga mbele. Ba. Hawa. Jishi ni liyo kwa dapanchia. Anasema kaka muda mwingine una mambo mengi. Wanamu. Lakini dada anakushangaa eti. Anachekesha na vituko kweli kweli. Akajiweka vindevu ndevu. Tuachane na hayo. Tunakutana binti moja yuko upande wa pili. Kazama katika tempo. Akifanya maombi namna hii. Alafu tutakutana na mwamba mmoja hapo, mtaalamu anamuita bwana Huang. Wanamuita naibu Huang. Waza kumuita naibu pia, lakini jina lake ni Huang. Mzee alivuta mkongojo wake, sasa anazama mjini namna hii. Na mission maalum ni spy wa hatari. Kumbuka anafanya kazi katika kikosi cha 8. Yes, kuna sehemu maalum amekuja kwa ajili ya kuweza kupata baadhi ya vitu ambavyo nadhani kwamba vitaweza kumsaidia. Kazama katika duka fulani hapo kati. Wakatoa baada ya kuweza kufanya maombi, akauliza baadhi ya vitu ambavyo binti anataka kuweza kuvifahamu. Yes. Ujamaa kaletaleta udenguzi kidogo, katolewa mpunga wa pesa. Katolewa pesa. Nadhani ukiweza kutusaidia. Basi pesa unaweza kupata tu kwa ajili yako hii. Tupe msaada kuhusu hilo. Kwa kweli madam, yani mambo ambayo kwa kweli sijaweza kuyafahamu kwa uharisia kiukweli. Kwa labda kama nitapata hakika wote tutaweza kuelezana.
此时与你们Anasema sio swala kuweza kulichukulia kawaida. Ni swala ambalo liko serious kabisa. Unisaidie kuhusu hao watu wawili. Ni kweli? Yeah. Asa nimekuja hapa ndani unaona kiongozi. Bwana Zhang. Shano limecho. Eh, basi labda karibu ndani uweze kuona naye Bwana Zhang. Upande wa pili mzee Bwana Lu anataka kuona na Bwana Zhang, lakini kwa upande wa pili pia. Huyu kijana ambaye anafanya kazi hapa Temple. Basi akatakiwa kuweza kuhongwa hela kwa sababu ya kuweza kutaja watu maalum ambao wanasemekana wanatafutwa katika mazingira. Na ubeni. Jeli shibu shi yo ige shiren shifu zonyu ni Epinde ambako tunaweza kufanikisha mipango yu mwalimu Nazani kwamba tutaweza kufanya mambo mengi sana Ni mambo ambayo yataweza kutusaidia kwa wakati ujao badai, sawa? Tangza jege mishi Utatupa lipoti zote ushika Jihwe Hapo ndiko ambako tutaweza kupanga mikataba Mizuli Tuma mejengwa Jema shuo Hai chen yoge mishi andonga Bwana Zhang huyu hapa Ametembelewa leo Na mzee mandevu Hebu niambia una shida gani ya kuweza kukutana mimi Na hata hivyo bado sija kufahamu ni nani Sao shankui Ah, mheshimiwa kwa muda mwingi sana tujaweza kuonana Na leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kidogo labda kama tutapata nafasi ya kuweza kuongea Kumbuka zamani tulishawahi kutanaga na wewe Kumbuka vizuri Unasema? Ukumbuke kama kuna mtu mmoja wa ajabu ambaye ushaweza kukutana naye Anatumia style flani hivi Kachomua pipe namna hii Tatenshe Umesema? Che, jiushi ni Zhao Tian Una marafiki wengi sana ambao naishi nao na kuna baadhi ya marafiki kuna waheshimu mno Ni tongan gongku zogo Sasa labda unaweza kukuta rafiki yako leo ndo amekutembelea hapa Ukumbuki kama zamani ulikuwa na rafiki Wajabu wajabu rafiki ambaye anatumia vitu flani vya siri Nakaje Bado kumbukumbu ya ijaje katika kichwa chako Kimcheki juu mpaka chini Bidia mvulie miwani kwanza mwangalie vizuri. Ucheke ya macho. Jamaa bastola lidondoka chini. We Black Scorpion. Mbuka jamaa anajiita Black Scorpion. Wanasema nge mweusi. Nadhani umenikumbuka sasa. Kwamba Black Scorpion niko hapa. Kwa hamna shida. Sasa tuzungumze vizuri kwa makini kwa kuwa tayari shaweza kukumbukana bana. Jamaa kwanza alishtuka baada ya kuweza kumfahamu. Vipi? Mbona kama una wasiwasi mkubwa mno? Wakati huo binti ametoka katika ile tempo na jamaa anamwita Naibu Huang. Yote kwa sababu za kimsingi. Huang Duifu. Anasema Naibu Huang. Nadhani ni report ambazo nadhani natakiwa kuweza kupelekewa kapteni. Tusubiri na kuaje baadaye. Sawa? Wakati wa upande wa pili binti ama kiongozi wa jeshi la nane binti anamuita Bailang. Asikudanganya mtu kama ushaonaga huko mtaani hiyo picha. Yidin haja changli. Basi wamekanyaga kanyaga ovyo ovyo hivi. Acha ninyoke sasa pale ambako inahitajika. Nadhani mzee Bwana Lu ameweza kutoka. Yuanlai de difang. Sasa sijui ameelekea wapi kuna jeshi na ameenda kuzifuatilia. Kaka. Hahahaha Sendia Ni wewe? Layo Vipi bwana? Yala Emu inambie nipe reporti Oh Yala shi zemu huishu Tukia chana na ayo upanda pili Isomiyang Asuma kuna vitu nataka waweza kunisaidia mwanangu Aha Mama huu Mianchia Unajua kati mwingi ya tujaonana Ashundo kujua nini ambacho tuanze Uwandia tishu Asuma amuna aja kuweza kujali ayo Kuna vitu na vitafuta kwa wakati ukaka Ya na mwishimu yeti kaka Shumbe wa tatu Ta kukumbuka ni mambo ya zamani ya chana nae wewe Nyesewa kuna vitu nataka kufifamu kwa sasa Kwa zama shuo Tami chitwa re Asume inamanisha kama natakao tuweza kuenda katika meneo au Kwa chinga Mana nikijo ni kwa kamata wa puzi na watafuta kinyama yeti Genji wada jingye Asume lazima tuweze Nga isi Kufatilia kwa umakini swala hili Bo Shenzai Haipu nangchua Bu nangchua Mishuma Leoja bachua Tukiachana na hayo kupando apili mzimzima huko Kwa yungchu Chiguanchang Wana watanabe Azwa kiongozi Yeso swala kuweza kulifikiria
就会让nadhani kwamba tutachukua nafasi ya kwenda kuchunguza kila sehemu na kila tempo tutajaribu kuweza kuchunguza maana tumepita matempo mengi sana inaonekana hii unafanya kazi kwa uzembe mno hadi sasa sijui unafanya kazi ya nagani unashindwa kuweza kujua jinsi gani hawa tunawakamata wapi na tunapata wapi hiyo siri nzito ya rekodi ambayo tayari imeshaweza kujificha na tusipowapata hawa Marekani hakuna kitu yote ambayo inapatikanika nadhani hii natakuwa uweza kuitia katika akili yako kikubwa ni kuweza kupatikana wa Marekani sio mheshimiwa swala hili niseme hapana nimelitilia mkazo wa kutosha na nimejaribu kutawanya vijana kila sehemu hata hivyo nimeshapeleka taarifa kwa bwana huo wanamwita Hou Liang ili aweze pia kufuatilia swala hili ni swala ambalo serious halitaki upuuzi sio sawa mheshimiwa hivi unataka kufahamu kwamba maswala ni kweli kabisa mbe kaka nini mbote una kazi ya tu kuwazawaza upuuzi ni kulambe mda mwingine nini kuna issue ya siri haya sio maswala kuweza kukaa na kuyawaza issue ni kuweza kuwapata watu ushika na kuwakamata alafu hapo ndiko ambako tunakula issue kubwa na wajapani asa basi sawa hamna shida kuhusu hilo mtulia kikubwa natakiwa kuweza kuchunguzwa sana ilo tempo ili kujua jinsi gani tunawakamata hawa wapuzi sawa naenda kafuatilia mambo mengine hamna shida kazunguke ufuatilie mambo mengine kutujue tunaingiaje katika mazingira sasa kaka leo umekuja kiajabu ajabu kweli kweli sikiliza zangu ni kuambie kitu kuna wapuuzi ambao nawatafuta katika mazingira wa Marekani ambao ni mapilot sasa mi brother najulia hapa ya mambo Onekana utakuwa umenisahau nishowashayashama utakuwa umenisahau nini ambacho huwa nakufanyaga pindi ambako unanikosea kaka tuachana na hayo bana tuachana na hayo sawa kwa kweli sijafahamu kuhusu habari za hao mapilot sijasikia kitu yote kuhusu ya hao watu kwa sijui kitu gani niweze kujitetea kupitia kwako kaka kweli mbavu kabisa ina maana hujapata siri aina yote kutoka katika maeneo ndio sasa nataka uweze kunisaidia katika kazi hii yani unisaidie jinsi ya kuweza kupata hawa Marekani yani tunaanzia wapi sasa kuhusu kapteni bwana Hong labda umfuate bwana Hong bwana Hong ndo anafuatilia pia nimesikia hizo habari bwana Hong Liang akambonyeza kidogo kwa bwana Hong bwana Hong nasemekana ndo anafuatiliaga hizi habari za huyo kapteni za huyo hawa Marekani wawili yes amembonyeza kidogo amemwongezea uzito sasa inakuwaje asa bwana Lua ameweza kuondoka kwa muda mwingi sana lazima tujue jinsi gani kwenda kumsaidia kama itatokea kitu mbaya meiso 咱们的行动恐怕已经晚了咱们出发 sasa huku panda pili watu anazidi kupanga plani zao bwana Hong na yeye anazama mpaka huku panda pili sasa sijui ni wapi anaelekea yes katika tempo kule sasa alipokuwepo yule Italia ambaye alikuwa anafanya kazi kama mwalimu katika maeneo inaonekana wapo sasa Marekani wawili ambao ni mmoja wa kike na mmoja wa kiume walikuwa ni kama yani walikuwa ni wanandoa yes sasa wako hapo kwa ajili ya kuweza kujificha kuangalia utaratibu kuweza kutoka katika mazingira pia wana siri nzito kubwa sana lakini kumbuka bwana mkubwa anamuita bwana bwana naibu Wang ameshaweza kuja kutoa pesa kubwa sana kwa mheshimiwa ama kwa Charlie ama yule mfanyakazi katika ili tempo ili aweze kuuza siri hizi wajue jinsi gani kuweza kuwakamata wa Marekani wakati huo huo kikosi cha mzee mzima anamuita bwana Hong Liang kinazama katika maeneo katika tempo lakini upande wa pili Blint anamuita Bailang sambamba na kikosi chake nayo pia wanazidi kusonga mbele namna hii yes
Atimaye ghafla amewekwa mtu kati. Nyie mna shida gani tena? Cheki kwa makini udada deki. Huku mzee upande wa pili anarudi kwa kunyata namna hii. Blaza. Hebu kaa. Sawa. Kaleta taarifa fulani. Ana wengi hatari. Kwa ripoti zimeingia hapo kati. Mzee kujaribu kuzifuatilia kwa umakini. Ka. Kaka. Tumshoni. Vipi? Simekaa poa? Tio tio. Amna shida, sawa. Na, wajikosa la. Ah, basi. Acha nifuatilie hili. Po. Yoho. Utakiwa kumweleza mtu kuhusu hizo habari, sawa, ziwe siri kwa upande wako. Sasa kupanda pili. Chali anatembelewa na binti anamuita Bailang. Anatoa taarifa usika, lakini mzee bado anaendelea kunyata namna hii. Wakati tu anatoka mtaani, kabla hajafanikisha mambo yote, anashangaa na kuta wale wa Marekani wawili tayari wameshaweza kukamatwa. Na mwisho wa siku anapelekwa katika kambi ya mzee mzima anamuita bwana Hong Hou Liang. 糟了，咱们还真的来晚了。咱们要找的那两个美国。 Sasa kupanda pili anasemekana watu wameshaweza kuchukuliwa na moja kwa moja wameshapelekwa kwenye katika kambi ya mheshimiwa bwana Liang. Lazima tuangalie utaratibu wa kwenda kuwasaidia huko kabla hajafanyiwa kitu mbaya, kabla hajatoa ripoti husika. Sasa wanawasaidiaje? Mzee kapigwa kudu yuko hapo kati. Vipi? Hasa hapa kuna kitu gani tena? Hawajijui wamewekwa huku kwa nini? Mbuka na siri kubwa sana. Itakuwa yule mwalimu ameweza kutuuza labda. Sasa najaribu kushauriana wao wenyewe kwa wenyewe kuhusu habari ya yule mwalimu ambaye alikuwa akiweza kukaa naye pale tempo. Labda ameweza kuuza na ana mission gani? Hatimaye bwana mkubwa mwenyewe huo wanamwita bwana Hou Liang anafika katika mazingira. Mfuata wa kiume kwanza. Nadhani kwamba ukitaka kujisaidia peke yako, nafasi ni kuweza kusema ukweli tu. Ukweli ndio unakufanya unaweza kusurvive. Ila ukileta udanganyifu, basi utahatarisha maisha yako. Wewe shida yako ni nini? Inachekesha hii. Haki ya Mungu, siwezi kuamini eti kwamba bado na nguvu na ukali mkubwa wakati uko chini yangu bana. Wewe tulia, utakiwa kuweza kuleta papara, sawa? Subiri kinachofuata. Sawa. Unatakiwa kuweza kunieleza dokumenti za siri ama rekodi za siri ziko wapi? Zimehifadhiwa katika sehemu gani? Ndio jibu pekee. Hapo ndo utaweza kusalimisha maisha yako wewe. Sambamba na mwenzo wako, la sivyo tatalisha maisha yenu yote. Kamcheki lamba dadeki. Sasa binti anafikiria wanamsaidiaje, wanawasaidiaje hawa Marekani? Sasa kapteni, hizo swala kuweza kukaa kuwaza sana, binti tutoke, tujue jinsi gani kwenda kupambana. Ikiwa tutafanikiwa kuweza kumtoa, sawa. Binti anaendelea kufikiria namna hii. Huku mzee ashakula mijereli ya kutosha. Dadeki ashabadilika rangi kitambo tu. Samani, kitu ambacho nakizungumzia sikifahamu. Asema hii ndo, hiki ndo pekee kitaweza kutoa maisha yako, yani kitaweza kusalimisha maisha yako. Ukisubutu kuweza kukaa kimya, basi utazidi kuhatarisha maisha yako. Ikavutwa chuma ya moto. Ashe. Asha, ukitaka taka kufahamu kitu kutoka kwa mtu, mguse mtu ambaye unampenda. No! Hapana! Je, uko tayari kusema? Au? Nitasema. Mtoto wa kike, mtoto bomba atolewe makovu eti kwa sababu ya kuficha kitu ambacho nasemekana na rekodi. Sifahamu rekodi za nini, zina nini ndani yake? Naomba nikwambie tu baba, tusonge mbele.
Episodi safi ya nne yapa. Bita sema apana usiseme chochote. Bora tutufe. Ah, kangri mbu. Kutoka hapa ni ngumu eti. Bora tuweze kusema ukweli mwanangu. Wakas. Minta sema kila kitu. Imeni. Toa report yote. Fresh. Lakini utuache tuende na watu wengine waende. Ina maana yake waache wakiwa huru. Baada ya hapo. Bili kwanza vijana waweze kutolewa katika mazingira. Ufikiri inakuwaje? Episode ya 4 tu episode ya 5 hapa. Tunaunganisha baba kibabe kutoka ndani ya nyumba Mafia Respective Family. Mitamboni DJ Sunili. The Love Voice. Kipenzi cha wana. Nazidi kwa mshapopo. Na niseme bye bye for now. Udi de shin kong di. Ni shi shan shuo bu mie de na yi ke. Zai mian yan.